kwa wale ambao wanapata haya maudhi madogo madogo, ni kitu gani wanapaswa kufanya? Maudhi madogo madogo yanatibika kwa kupumzika, kunywa maji mengi na kutumia dawa kama vile paracetamol na hata dawa za acetaminophen. Kama utapata maudhi na ukaona yanaendelea kwa muda mrefu, basi itakuwa ni vizuri uweze kwenda kwenye kituo cha afya kilichopo karibu na wewe, uweze kutoa taarifa ili waweze kukupa huduma zaidi. Swali jingine au swala jingine ambalo naweza likajitokeza ni kwamba mtu anaweza akasema, mimi nilipata maudhi madogo madogo. Sasa baada ya kupata maudhi haya madogo madogo, ni lazima nipate dozi ya pili. Na hili ninalizungumza kwa sababu kwa sasa hivi tuna chanjo ya Johnson & Johnson. Hii ni chanjo ambayo ni pekee ambayo inatolewa kwa dozi moja. Lakini kuna uwezekano baadaye tukapata chanjo ambazo zina mtu anatakiwa apokee zaidi ya dozi moja. Sasa kama mtu alipewa dozi ya kwanza akapata yale maudhi madogo madogo, anaweza akahofia kwenda kupata dozi ya pili. Sasa ikitokea kwamba umepata chanjo ya zaidi ya dozi moja, ni vizuri uweze kumaliza zile dozi nyingine. Na kwenye chanjo hizi, mfano wake chanjo kama ya Pfizer ambayo amezungumza Dr. Emmanuel, na chanjo ya Moderna, hizi zinatolewa dozi mbili na zinatakiwa zitumike kati ya siku 21 au siku 28. Kwa upande wa Pfizer ni siku 21, kwa upande wa Moderna ni siku 28. Baada ya kuchanjwa, tunapaswa kuendelea kujitenga, yani kupractice social distance, na tunapaswa kuendelea kusafisha mikono kwa maji tiririka, na vile vile kuendelea kuvaa barakoa. Haya tunapaswa kuyafanya, hasa swala la barakoa, pale tunapokuwa kwenye mikusanyiko ya watu wengi, na ila social distance pia hata pale tunapokuwa kwenye mikusanyiko. Ni muhimu sana kuendelea kuyafanya haya kwa sababu bado kuna uwezekano wa mtu aliyechanjwa kuweza kupata maambukizi ya uviko 19, lakini pia kuna uwezekano wa huyu mtu aliyechanjwa kuweza kuambukiza watu wengine, japokuwa chances za yeye kuambukizwa au kuambukiza ni ndogo. Lakini hata hizo ndogo zilizokuepo, unapomwambukiza mtu, manake tayari ule mtu tayari amepata uviko 19 kwa 100%. Kwa hiyo kujikinga kutasaidia pia kuwakinga watu kama wazee ambao wameonekana wanaathirika zaidi na ugonjwa huu, lakini pia kuna wale watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi na kuugua uviko, hata kufikia kulazwa ukufa. Kwa mfano watu wenye magonjwa kama ya sukari, magonjwa kama ya pressure. Kwa hiyo ukichanjwa ni vizuri kuendelea kuwakinga wengine.